Bana kwenye NBA Open Courts kwa siku hii ya leo katika courts moja ambayo maradufu sana za Sacramento Kings alikuwa kiwanjani kucheza dhidi na Antonio Spurs na kuja kuweza kucheza michezo ambayo ni ya kutafuta nani bingwa wa group kati ya West pamoja na East, na timu ya Sacramento Kings ilikuwa kiwanjani kuweza kucheza dhidi ya Antonio Spurs, na moja kati ya mechi nzuri ambayo ilikuwepo ni Kinda Victor Nyalambala ambaye ana miaka 19 kutoka katika kikosi cha Sacramento Kings na kuweza kucheza kwa kiwango bora sana, lakini mambo magumu zaidi ambayo ameyakuta ni kwamba Antonio Spurs alikuwa na kiwango bora sana kuweza kucheza na kuweza kuibuka na vikapu 129 kwa 120, na kitu ambacho kilifanya timu ya Antonio Spurs kuweza kupoteza mchezo huo. Lakini moja kati ya story kubwa ni kuona bwana mdogo Victor ambaye ni raia wa France, miaka 19, alikuwa na kiwango bora sana katika mchezo huo, licha kwamba alipiga point 27 katika mchezo huo kwenye open courts ya kwanza, lakini mambo yalikuwa ni magumu kwa upande huo na hatimaye kuweza kupoteza. Lakini kwa upande mwingine, LeBron James upande wa pili na timu yake ya Los Angeles Lakers alikuwa na kiwango bora sana kwenda kuisaidia timu hiyo kupiga point 9 pekee. Moja kati ya kitu kizuri kwenye NBA, dakika 6 tu zilitosha kuweza kucheza uwanjani kwa NBA kwenye mchezo huo wa Los Angeles Lakers, ambako LeBron James licha kwamba ni msimu wake 21 kwenye NBA amekuwa na wakati mzuri kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri. Lakini machoni kwako, mbeleni kwako hapo kwenye simu yako, TV yako, unachokiangalia sasa hivi ni mechi kati ya Sacramento Kings dhidi ya Antonio Spurs, ambako Sacramento Kings waliweza kupoteza waliweza kushinda kwa vikapu 129 kwa vikapu 120. Na katika open courts zaidi ni bwana mdogo ambaye umetoka man of the moment, man of the game, ambaye ni Victor kutoka Ufaransa, miaka 19, kimo chake kidogo lakini mambo yake ni makubwa uwanjani. Wakiwa nyumbani Sacramento Kings wakaweza kuibuka na vikapu hivyo. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali za michezo na burudani, na hii ni NBA Open Courts.